Na halmashauri ya afya ya jamii imezinduliwa rasmi leo na kufikisha kikomo hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF. Uzinduzi wa bima hiyo mpya ya afya ulifanyika kwa wakati moja katika maeneo yote kote nchini licha ya kuwepo na sintofahamu katika hospitali mbalimbali, huko wagonjwa ambao hawakuwa wamejisajili kwa bima hiyo mpya wakikosa kupata huduma muhimu za afya. Hata hivyo, mtazamaji, miongoni mwa wale waliosajiliwa zilikuwepo pia changamoto za kupata huduma za matibabu chini ya hazina ya afya ya jamii SHIF. Katika kaunti ya Nairobi, jengo la hazina NHIF ilibadilishwa jina na kupewa lile la halmashauri ya afya ya jamii SHA. Ilipofika saa 6 usiku, jamvi la hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF ilikunjwa baada ya kuwepo tangu mwaka 1966. Kukomeshwa kwa hazina ya NHIF kulitoa fursa utekelezaji wa halmashauri ya afya ya jamii SHA. Jengo maarufu la hazina ya NHIF jijini Nairobi lilibadilishwa jina na kupewa lile la halmashauri ya SHA. Uzinduzi rasmi wa mpango huu ulifanyika kwa wakati mmoja kote nchini, huku waziri wa afya Daktari Deborah Barasa, ambaye alikuwa katika kaunti ya Kakamega, akielezea wasiwasi kuhusiana na idadi ndogo ya watu ambao wamejisajili. Hata waliokuwa kwa NHIF, tukiendelea kuhamisha, mnaenda tu hospitali na mtaonekana. Hakuna haja ya mtu kurudishwa nyumbani. Katibu katika idara ya afya ya umma Mary Muthoni, aliyeongoza uzinduzi katika kaunti ya Kisumu, alihakikishia umma kwamba michango yote ya hazina iliyositishwa ya NHIF itahamishwa hadi halmashauri ya SHA. No money is going to be lost. If you had overpaid in NHIF, that money is going to be rolled out into Social Health Authority. Uzinduzi katika kaunti ya Nairobi uliandaliwa katika hospitali ya Mama Lucy, ambako wahudumu wa afya ya jamii walihimizwa kuhakikisha Wakenya zaidi wanajisajili ili waweze kunufaika na huduma zinazotolewa chini ya bima mpya ya afya SHIF. Lakini sembuse hujalipa na hujaregister. Ukiwa na emergency, unaenda hospitali, unapata huduma kwa hiyo masaa 24 bure. Hata hivyo, huku uzinduzi wa bima hiyo ukiendelea, uchunguzi wa shirika la KBC katika hospitali mbalimbali ulifichua kwamba wagonjwa ambao hawakuwa wamejisajili hawakuweza kupata huduma muhimu za matibabu. Lakini tulikuwa na kadi NHIF, tukaenda tukaambiwa ifanye tutumie cash. Kwa hivyo tumetumia cash. Lakini kinaya ni kwamba hata baadhi ya wale waliosajiliwa waliarifiwa kwamba mfumo huo ulikuwa umekumbwa na hitilafu. Nilikuwa nimekuja Kenyatta kutibiwa, but nimeambiwa kuhusu NHIF kwanza wapate mitambo ya saa, haijaanza kufanya kazi mpaka ifanye. Ile hospitali yangu nimechagua, nikaenda hapo kuchagua nipate matibabu, lakini niliambiwa wewe huwezi kupata matibabu leo, itabidi ulipe cash. Kama kuwa system hazifanyi kazi, wajaribu kuchukua manual ndio waweze kuupdate wakati system zinawaka. Katika hospitali ya Mama Lucy, wagonjwa wengi ambao walikuwa wamekosa kupata huduma za matibabu katika hospitali nyingine walimiminika humo kutafuta huduma za afya. Wale waliokuwa wajajisajili walielekezwa katika eneo ambapo halmashauri ya SHA ilikuwa na maafisa wake katika hospitali hiyo ili kuwasaidia kujisajili. Tuseme for example leo nipatwe na ugonjwa wenye unahitaji pesa mingi na nimetoa ya hii mwezi peke yake, hiyo kadi itanisaidia ama itasema kadi ni mpya kwanza? It is still a 50-50 thing. Hatuko sure kama inafanya maa itafanya. Tunangoja wale wataanza kutumia watatuambia ndio kiasi kipi. Wa improve sasa, waweke kwa kila mtu anaweza tibiwa mahali popote. Yaani hospitali yoyote ukienda na hiyo SHIF utibiwe. Hatma ya bima ya afya NHIF imekamilika na kuikaribisha rasmi mamlaka ya SHA, na huku leo hii ikiwa ni siku ya kwanza, Wakenya bado wanazidi kutoa wito wa kuelimishwa zaidi. Nancy Okware, nikiripotia Darubini, Nairobi.